twice. What was happening? Akia was on the phone. Ameshoot mtu. Yeah, yeah, ameshoot. Wameendaje? Si ndio huyu watu wake. Yeah, wewe si ndio huyu Sekura, kwani yako wapi? He's the one who has shot. No, he has it in his pocket. Ndio maana anafungua gate. Oh, mimi nimesikia the shot. See, there's someone unaona pa nyuma ya nini? Hapo ndio ameenda kujificha. Now we don't know if he's waiting for people or if he's alone. It's true. Samina amesema ni. How do you know? Alikwanga wapi? Alikuwa tu hapo chini but amemjua. So anataka mtu aingie na kumwambia mtu asiye. Si ndo naona. Na wametrainia ile time prime bank. They have been doing some research. Eh, prime bank wako? Eh, prime bank ndio hapa. Oh, okay. So, like how comes na kuna kuanga na polisi. Eh, but this one coming in like well, prime bank and the bank and police. Where are these backup police? Mhm. Mhm. Wacha tuone. Imagine yeye ndio anafunga wa gate. Si mtu wako na gari atoke ajifanyie ni guest atoke akienda kita nini? Polisi. Polisi, yeah. Haya, anaita nani? Anaita hao watu wakuje. Hao, whoever it is he's working with for Prime Bank. And he's just like that, bila stress. You're okay. You're... Shit. See. Unachukua tu. Akiwa amechukua. Angalia na wanaenda, na wanaenda. Bila stress. There they are. And they are dressed in a brand. In the same attire. Outfits. Akiwa anatoka bila stress. Cheki. Oh Aya, my there's God. There's more. Huh? Aya, walikuwa oh, wengi. This is a lot of money. This is millions and millions of money. Sana manisha wameambia. Oh my God, bila stress. Ndio ile ingine wamebeba. Bila stress wamepaka na bag. Kwani polisi walikuwa na nini? Aya, wametwangua, moja mende hivo. Wamesha toka. Nduyu mwingine. Mwingine amesha enda hiyo side, amesha twangua. Awa wili. These two. And the guy who's going now that way. Guy, they've taken a lot then. What are they to carry? Bags of money. There's one with a black bag. The one who had a gate was standing at the gate. The one who was at the gate has already left. Him, he went straight. Huyo ni wapili. Ule alienda straight hivyo na akatwangua na akaenda. Sasa ndio Sekura anaenda. Walikuwa hapa. Yeah, they were here. Prime bank iko hapa. Oh, is it? Yeah. They're running nicely. Wow. Aki, yeah, did someone get shot? Aki, guy. Oh, my God.